Wakati dunia na Afrika inazidi kuomboleza kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Kenya Raila Amolo Odinga, wasanii wengi na watu maarufu wamejitokeza kuweza kutoa salamu zao za rambirambi, lakini wasanii pia kutoka Kenya wengi wamejitokeza kuweza kuachia ngoma kwa ajili ya kutaka kumuenzi Raila Odinga. Bahati ni miongoni mwa wasanii ambao ameachia ngoma. Tukiangalia King Kaka ni msanii ambaye pia na mwenyewe ameachia ngoma kwa ajili ya kuweza kumuenzi aliyekuwa rais mkuu ama aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga. Lakini kutoka Tanzania tumepata jumbe nyingi sana na messages nyingi sana za rambirambi na salamu za pole kutoka kwa wasanii wa kiposi kupitia mitandao yao ya Instagram na mitandao tofauti tofauti. Lakini pia Christina Shusho ameamua kufanya hivyo kwa njia ya kipekee, kwa kuamua kutengeneza nyimbo kwenda special kabisa, kwenda kama tribute ya kutoa heshima zake kwa mwenda zake Raila Amolo Odinga, na ni ngoma ambayo ameamua kuimba kwa ajili ya kutaka kumuenzi tu Raila Odinga. Lakini pia baada ya kuweza kushia ngoma hii jana usiku, na mwenyewe akawa anasema kwamba Kenya ni nyumbani kwake, kwa pili second home mwenyewe anasema, ndio maana ameamua pia amue kuomboleza na Wakenya bana. Ujio wa ngoma mpya celebrate maisha ya Raila Odinga kutoka kwa Christina Shusho imekuja kama surprise kwa mashabiki zake, hususan kutoka Kenya ambao wengi hawako wametegemea kwamba tutapata ngoma za kuomboleza kutoka kwa msanii kutoka nchi jirani ama kutoka kwa nchi ambayo sio ya kwake kabisa, tofauti na ilivyokuwa kipindi cha kifo cha JPM John Pombe Magufuli bana. Wengi walioimbia wasanii ama walioimbia ya JPM walikuwa ni wasanii kutoka Tanzania, kulikuwa na wasanii wachache sana kutoka Kenya, na kizungumzia wasanii wakubwa ambao wana majina makubwa kutoka Kenya, wengi wao hawakushiriki kabisa katika kutoa nyimbo za maombolezi. Lakini Christina Shusho bana ameamua kumuenzi Raila Amolo Odinga kwa njia ya kipekee kabisa, kwa kwenda kurekodi na kuachia ngoma kabisa kwa ajili ya maombolezo. Na ni moja kati ya vitu ambavyo pia vimetokea kuwafurahisha sana mashabiki kutoka Kenya ambao wanamfuatilia sana Christina Shusho, na nadhani kwamba na mwenyewe pia ameamua kufanya kitu tofauti kidogo. Wakati walikuwa na rekodi nyimbo ambayo ilikuwa inamuenzi JPM bana, verse ya Christina Shusho na yenyewe ili trend sana kutokana na kitu ambacho alikuwa amekifanya mle ndani, na pia ameamua mara hii pia msiba huu pia usiende bila yeye pia kuweza kutoa respect zake. Umesikiliza ngoma hiyo? Nipe maoni yako pale chini kwenye comment section kwa hiki ambacho alikifanya Christina Shusho, lakini nadhani kwamba ni kitu ambacho kinaonyesha ujirani mzuri, ujirani mwema, na pia kuonyesha namna gani Kenya na Tanzania ni ndugu ama familia moja.